Hatua 5 ambazo mimi wanazifuata pale ambapo natengeneza video za YouTube. Hatua ya kwanza kabisa ni kufanya research. Of course lazima uweze kufanya tafiti kuhusiana na topic pamoja na kile kitu ambacho nataka kukizungumzia. So baada ya hapo ni kuscript au kufanya scripting. By the way, hii ni hatua nzuri zaidi ya kuweza kuweka chini yale mawazo yote ambayo umeweza kuyapata au kuyasoma katika organized way ambayo itakufanya wewe iwe rahisi zaidi katika kufanya hatua inayofuata. Baada ya kumaliza hatua ya pili, unaenda hatua ya 3 ambayo ni recording au shooting. Hatua ya 4 ambayo ni editing. Hii by the way ni hatua muhimu ya kuweza kucut out pamoja na kuongeza vile vitu vingine ambavyo vinahitajika. Ni hatua ya 5 na ya mwisho ambayo ni kuupload video yangu. Yes, nafungua YouTube channel yangu, naenda sehemu ya kuupload na upload video